Wapi Farouk? Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Farouk Kibet. Huyo kijana anaitwa Farouk, your excellence, you don't know. Najua saa ingine songa akichamuka anatukanana tu ovyo ovyo, lakini leo hawezi. Hii mtu anaitwa Farouk. Who is Farouk Kibet? Lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Farouk. Na unajua watu wanasikiaka Farouk, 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 Farouk. Dictator ni Farouk Kibet. Wanafikiria ni mtu utaenda upate ako na ofisi floor moja pale kwa rais wetu. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya. Katika historia yake ya kustaajabisha, Farouk Kibet alihama kutoka kuwa adui mkubwa wa William Ruto hadi kuishia kuwa rafiki wa karibu zaidi wa kiongozi huyo, yote akiyatimiza bila elimu yoyote ya juu. Iwapo utaangalia video hii hadi kufikia mwisho wake, basi utaelewa kilichofanyika kumfanya Farouk Kibet apewe mamlaka hata juu ya Rigathi Gachagua katika baraza la washauri wa ndani wa rais William Ruto.